Kwa majina naitwa Saladini, ni mwigizaji wa Bongo Movie. Napatikana Wilaya Ilemela. Hapa tupo location, tunafanya movie inaitwa Sponsor. Ni movie nzuri sana ambayo imeshirikisha wasanii wote wa Wilaya ya Ilemela nikiwemo mimi. Usikose kuiona, ni movie nzuri sana. Very soon inakuja. Karibu sana. Kwenye filamu hii nimecheza kama detective kwa ajili ya kuchunguza baadhi ya mienendo ambayo sio mizuri kwa taifa letu. Yes, na filamu, lengo la filamu hii ni kwa ajili ya kuinua vipaji vya wasanii wa Wilaya Ilemela. Tunawasihi watu wote ambao mnapenda maendeleo ya Ilemela, mjitokeze kwa wingi kwenye mtandao kuiangalia pia kuinunua. Na Mungu atawabariki sana. Au unasemaje detective mwenzangu? Max, mimi naamini hii itaenda kuonyesha kwamba Mwanza Ilemela watu wamesimama kuitetea nchi yao na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika mapambano ambayo sio halali katika nchi yetu. Na kitu ambacho nataka nimwambie mwananchi, anatakiwa kuangalia hii kazi. Hii kazi inazungumzia vitu ambavyo vipo katika jamii yetu. Na naamini mwisho wa siku tutaweza kutoka na kitu ambacho ni kizuri ambacho tunaweza kutusogeza wote kwa pamoja. Kwa hiyo hivyo Ilemela tumenyanyuka na lazima tuisimamishe Mwanza na Tanzania. Safi kabisa. Naitwa MC MC Kukuchizi. Eh? Yes. Au kwa jina lingine naitwa Garisha. Mimi nafurahi kwamba tunajaribu kupambana ili kusaidia serikali iliyoko madarakani kupambana na biashara mbovu za madawa ya kulevya na mambo yasiyokuwa ya msingi. Kwa hiyo tunawaomba wana Ilemela mtoe ushirikiano mzuri ili mwisho wa siku tuje tuwe the best one kwa Kanda ya Ziwa na nchi kwa ujumla. Asante sana. Ilemela ni ya kwetu, tushirikiane wote kuijenga. Sema yetu nzuri ya sponsor ambayo imetengenezwa ama imeandaliwa na vijana wetu wa Ilemela. Karibuni sana. Sana. Mjulishe na mwenzako. Kwanza tutoe shukrani kwa uongozi wa Wilaya Ilemela TDFAA kwa kuandaa filamu ya wilaya. Na sisi kama waigizaji wa Wilaya Ilemela tumeshiriki na tunaamini tumeshiriki wengi kupita makadirio tulokuwa nayo. Kwa hiyo tutoe pongezi kwenye uongozi wa wilaya kwa dhati kwa kuona jambo hili linafaa na tumelifanya. Kwa hiyo ninaamini katika wasanii wa Wilaya Ilemela waliokosa watakuwa ni wachache. Na wenda wamekosa kwa sababu ya dharura walizonazo, lakini wengi ambao tumepata nafasi nadhani tumeshiriki na tumeonekana katika filamu hii. Hivyo tuwashukuru sana waigizaji wenzetu wa Wilaya Ilemela kwa kujitokeza, kwa kushiriki, kwa kuchukua muda wenu. Mngekuwa muda na majukumu yenu, lakini wote mmejitokeza kuja katika filamu ya wilaya. Hivyo Mungu awabariki sana. Amen. Na Mungu endelee kukubariki siku zote.